Lakini nyie kina mama, hasa kitanzania, mashehe mnawatumia kuwauliza maswali pale panapokuwa na mihadhara tu. Panapokuwa kuna muhadhara yanawakuta kuwakuta, mashehe wenu ni mashosti wenu, mnadanganyana. Kwa maana ya shosti, miezi mingapi? Miezi sita hujapata unyumba, hujapata riziki, shosti umeachika. Shosti wako amesoma chuo gani cha Kiislamu? Sheria dini nasema miezi mitatu tu. Wewe mama umesoma wapi? Imesema miezi mitatu asipokutana naye ndoa imeisha. Ndoa ya Kiislamu ni fungamano ambalo liko imara, halifutiki yenyewe. Mkitengana miaka 222 bado ni mke wake, bado ni mume wake. Ili ndoa ya Kiislamu iweze kufa, mosi ni talaka ipatikane, atoe yeye. Pili ipatikane khul'u, ujivue katika ndoa, uketi naye, mkubaliane, tumeishi kwa wema, tuachane kwa wema, tunapoelekea nitakufuru, mapenzi sina tena, mali yako hii hapa. Akaipokea, akatamka nimekuacha. La pili. La tatu, shekhe kadhi aivunje ndoa. La nne, labda afe mmoja wenu, ndoa imeishia hapo. Lakini nyie leo unaweza ukakaa miezi miwili mitatu sita, unakwenda kuolewa na mwingine. Ndio swali lake. Kakataa kunipa talaka, nimempeleka BAKWATA, BAKWATA mwenyewe ameshindwa kunisaidia. Naweza nikaolewa? Uolewe na nani wakati wewe ni mke wa mtu? Kwa hiyo hawa mashosti wa mitaani wasiwapotoshe. Yaani jiwe la msingi la ndoa ya Kiislamu ni imara kweli kweli. Ndoa ya Kiislamu haina expire dates. Kwa maana ikifika time fulani nafutika, haifutikagi. Ni wanawake wangapi leo umeolewa ndoa ndani ya ndoa? Ni makosa makubwa sana. Sheikh amekwambia ukienda katika mabaraza makubwa hayo uliyoyataja ukakosa msaada, njoo kwa mashehe. Hasa katika nchi hizi ambazo hakuna, yani si za Kiislamu, shekhe ambaye anatawala mambo ya Waislamu katika eneo lile ndio kiongozi anafahamika, ana uwezo wa kuvunja ile ndoa. Na lazima ivunje, na akwambie ukakae eda, na sio kwamba bana bibie nimeivunja kesho kaolewe. Hapana, eda lazima. Sasa nyinyi mna haraka. Hii shekhe sisi tunajuana, nimeamua ku ni hivyo hivyo katumbai kidogo. Endelea. Naomba saa 6:30. Saa 6:30 tumalize ili tujiandae na swala ya dhuhuri, eh? Nimeolewa na ina kuipa 20 kamera. Lakini bado mahali yangu sijamaliziwa hadi leo. Nikikumbusha anilipi. Ye, nini hukumu ya hili? Mimi nimeshalijibu lakini ili nililijibu, labda huyo mtu amekuja amechelewa, ni kwamba tumeshasema una haki ya kudai ile mahari yako, na ikishindikana mpeleke kwa mashehe, mashehe wa kudai mahari yako, na inajuzu amekunyima na we mnyime mpaka atakapokupa mahari yako. Si kupi ni malizie mahari yako. Akikupiga makofi mpeleke kwa mashehe. Eba mimi nadai, mashehe watamuelewesha kwamba huyu anadai chaki. Yaani kudai mahari ni sawa sawa na jinsi ulichukua laki moja ukamuwazima, si unaidai? Vile vile utakavyoidai ile laki yako moja na mahari yako unaidai vile vile. Kwa sababu hii mahari alipoitoa ni kama alinunua kitu. Sasa kile alichokinunua si ndio hicho unaomba? Hapana. Mpaka unirudishie kwanza, unimalizie. Ulishakula nusu miaka sita hii, sasa hivi kwanza natulia kwanza nirudishie. Tumalizane, sina juzu. Sema haki nazo lakini mnashindwa kuzitumia. Kina mama, najua leo mimi sio mhadhiri, lakini kupitia maneno ya shehe naomba niwashauri jambo moja. Na ushauri wangu huu naomba kina mama wote wa Kiislamu Afrika hii, ushauri huu uchukue. Kwa kuwa tumejifunza ya kuwa wanaume wa Afrika
huwa hatulipagi mahari. Ewa na walipi kwa kini, walipi. Mahari ni maana kwamba mwanaume wa Afrika, sisi wa Afrika, tunapenda mteremko. Mahari 500,000, natanguliza 200,500, 200,500 baadaye. Ushauri wangu usikubali kuolewa kwa deni, akupe kabla ya ndoa ili kuepuka tatizo hili. Jamani tumeelewana? Ushauri wangu, na ninajua atakasirika wanaume. Uzoefu unaonyesha dada zenu, mama zenu wengi walioolewa wanadai mahari miaka 50 nyuma. Kwa nini walitaka stara? Kwa kuwa sheria inaruhusu mkubaliane mahari kiasi fulani, mkubaliane acheleweshe ndoa ipite kwanza. Sheria imeruhusu hiyo, madama mwanamke umeridhia. Sheria pia inaruhusu akupe chote. Sheria pia inaruhusu akupe sehemu ya mahari, sehemu nyingine haja kulipe baadaye. Baadaye ushauri wangu, sisi wanaume wa Afrika ni vyuma, hatulipagi madeni ya mahari ya wake zetu. Kwa maana hiyo, mtu akija kuoa kwako atoe mahari yote ili kuepuka usumbufu huu. Na sheria inakuruhusu kusema nimekubali mahari yangu ni hii, sharti unilipe yote ndipo ndoa ipite. Aya, kuna shehe wa Tanga hapa anataka kutoa msemo wa Kitanga wa Kisambaa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi natokea Tanga, kwa wale wa Tanga. Wilaya ya Korogwe na kijibia mpaka Mshoto. Kule kuna maneno yanasema hivi: mahari huwa haimarishwi kwa mtazamo wao. Mahali huwa haimarishwi yote. Kwa hiyo kinatolewa, kinachotolewa chengine huwa kinabakia. Sasa msemo huu baadhi ya wengi wanaume wanaishi nao. Sasa kama fatua aliyotoa kwa mshehe, kitu ambacho kinakuwa si sahihi, lazima mahali hiyo liende kutoka. Kwa sababu gani? Hiyo mahali imekuwa ni haki ya huyo mwanamke. Na ndio maana wakasema, wamekusema anayekula mahali ni yule mwenye mahala. Wakasema yoyote asiokuwa na mahala, kila mahali kikubalisha. Sasa huyu mwanamke yeye ndio mwenye mahala, mwenye mahala ndio anastahili kuweza kula ile mahali. Sasa kuondoa mtata huo na kitu na hiyo, tuondoke na kuchukua kauli ambayo shehe hapa amegosa na kutaka ya kwamba nipe changu mapema, akanitafute akanitange, ukipata kile shughuli hii inakuwa imekwisha. Na mshehe, kuna kitu nataka niashirie nimalizie tu kana. Kuna kitu sasa naweza kosa kukiashiria lakini nimekikumbuka. Sasa amenioa deni. Na ili mama mmoja ananijia sasa shekhe, ananieleza vurugu za mwanaume. Na nimekuja kuchunguza kutana vurugu zake mpaka nauliza sasa mama, alikutolea mahari na alinipa mahari gani shekhe? Aliniambia atanipa hizo 300,000 wala hakunipa hata mea. Deni hapo unaona na vurugu zote. Hiyo hivi na vurugu zote. Mahari deni. Sasa mama, ona subirini ni kujivua ndoa. Sasa shehe, nitajivua ndoa tena kunipa kitu? We andika tu barua, sikutaki, nambari yako unayo. Kuishnehi. Na, anauliza swali. Yeye na mama. Akamwambia mumewe, oa na mahari na kutolea mimi. Yeye inafaa. Sali zuri sana. Yaani mwanadada ndio kishaniona Sheikh Zuberi kutoka Burundi huko. Kaka niowe, nikamwambia wapi, hali ngumu. Akanambia hakuna shida kaka. Mimi nataka tu utanioa shilingi 2,000,000 lakini ndio hizi hapa nakupatia. Sheikh inajuzu. Sasa inakuja sasa anataka kujivua ndoa na yeye ndio alinipa zile 2,000,000. Dini mtamu. Ukitaka kujivua ndoa, unanirudishia 2,000,000. Kwa sababu ulinitunukia nazo, uliponitunukia si zangu. Ulinitunukia kisha nikakupa mahari. Sasa ukitaka kujivua unazinipa. Kwa sababu ukitaka kunyang'anya ukanidhulumu, maana yake ni kama vile
Mtume alisema kwamba ni zawadi ulinipa, na mtu anayerudia katika zawadi aliyopewa ni kama mbwa ambaye aliyekula akatapika kisha karudi kulamba matapishi yake. Kwa hiyo ile mahari milioni mbili ulionipa manake ni yangu. Maana pale ulipoinipa ilikuwa ni yangu. Alafu nikaichukua nikaikutolea mahari. Kwa hiyo ukitaka kujivua unainipa, unainipa. Naam. Kabla ya kuolewa mwanamke huyo alikuwa anatoa matumizi kwa wazazi wake. Baada ya kuoa akawa hatoi matumizi kwa wazazi wake. Kwa uchumi kuyumba. Ni ipi hukumu yake? Yaani muoaji huyo sasa. Naam. Bila shaka mimi nafikiri kwamba sheria na dini nasema mtu anapopata kitu cha kwanza ni familia yake alafu wazazi. Ni familia alafu wazazi. Sasa kile alichopata manake kinalingana na kinaeneana na nini? Na familia yake. Lakini sasa ndo asibani zaidi pale atakapoonekana kwamba wazazi labda kule hawakula afu yeye anakubali kula wazazi hawali. Hii atukubali. Labda kule unapoona wazazi wamekula lakini labda wakula kile ambacho kinachowatosha. Lakini hawakula kabisa, unaridhika mwanamume kula wazazi hawakula. Kwa nini kile usikigawe kidogo mkaenda mkagawana na wazazi? Huku ukumbuke kama wale wazazi wewe kuwepo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kama ni wazazi ndugu yangu. Lakini sheria inaonyesha kwamba mtu anapokuwa amepata kile anachokipata, kwanza ni familia mke na watoto wake, kisha ndio kinakwenda kwa wazazi. Haya shajibi. Mimi nimeolewa. Mimi nimeolewa na mume wangu. Kaniacha talaka tatu kwa siku moja. Alafu akarudia kunioa. Je, hiyo ndoa hapo inaswihi? Na siku moja ni maana ni jalsa wahida au katoa? Yaani makusudio ndio kama amefanya kwenye jalsa wahida ndio makusudio ni swali. Ili swali kwanza mwanamke atakapokuwa amepewa talaka tatu kwa mpangilio wa kisheria, manake alipewa ya kwanza zikapita siku akapewa ya pili zikapita siku zikaenea tatu. Jua kama hautoruhusiwa kuolewa na mume wako mpaka uolewe alafu uachike ndio afanye nini? Akuoe. Tena kusipiti kitu cha uhuni. Amemtafuta kijana, akampa mahari, niowe huyo, mkae kidogo, umuache, alafu ni muoe. Hiyo ndoa ikiwa hivyo ni batil. Kwa sababu na yalisha tokea sana tu, mtu imesha tokea, anamchukua kijana, na hayo Burundi yalipatikana. Akamtafuta kijana na kuomba kijana niowe huyu mwanamke, ila baadaye baba utamuacha alafu anirudi kumuoa. Sawa, kijana akaenda akatoa mahari. Alipotoa mahari amemuoa yule mwanamke, wameishi mwaka wa kwanza, wameishi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jamaa anasema vipi kijana, ni aje kwa kweli Sheikh, niongeze kwanza hata miezi miwili tu. Amekwenda mwaka. Akasema sasa, anamwambia sasa yule binti ambaye yule mimi naona sasa nataka hivi, mimi ninaweza nikarudi kule. Sasa inakuwaje hivyo? Sasa kijana amejipatia mahari ya bure, akapata vitu vya bure, kajioa mwanamke, akamwambia sirudishi mwanamke nimemuoa kwa ndoa kisheria. Ukishamuoa kwa hiyo njia ni haramu. Sasa tunakuja kwamba amesema tu hivi, tangu leo talaka tatu. Hapa kuna ikhtilafu baina ulama. Kuna baadhi ya wanavioni wanasema zile talaka tatu ni zenyewe, lakini kwa sisi tulio hapa ninaamini sote watatu hapa hatukubaliani na talaka tatu kwa mpigo. Tunafika tunaihesabu kama ni talaka moja kwa mujibu wa wanavioni wetu wengi ambao tunaowategemea na tuliosoma kwao na tukachota kwao. Na hiyo pia ndio inachunga maslahi ya ndoa, kwamba talaka tatu zikija kwa mpigo mmoja, sisi tunasema ni moja tu. Kwa hiyo atakuwa na ruhusa ya kurudi kumuoa, wa billahi tawfiq. Mwanamke aliolewa ndoa ya siri. Kwanza hakuna ndoa ya siri, endelea. Apeni haki za ndoa. Wala huruma, zamu ya kulala hapati. Wala mawasiliano ya simu hakuna. Talaka hatoi. Mke nifanye nini?
na bado nampenda. Kina mama, mweye mna makubwa kwa kweli. Wakati unapokuwa uko unanitafuta ni kuoe, mimi najikwambia najimokopea mke wangu. Juku na wanaume anakwambilishaga ukweli kabisa, najimokopea mke wangu, hapendi nioe mke wa pili. Ah kaka, unaona mimi sina tatizo, basi wewe tuoane tu asijui. Utakuwa unakuja ukijisikia, usipojisikia wewe mwenyewe ndio unamwambia mwanaume mfanye hivyo. Mkaenda kuunga ndoa ambayo sisi hatukubali kama ni asiri. Maana mliunga ndoa ya kisuna ya watu wadogo, ya wale watu watano, kwa sababu ndoa ikieneza watu watano ni ndoa sahihi. Manake muoaji na muolewaji na wali na mashahidi wawili. Sasa kaoa. Sasa imefikia wakati huko anaanza kuelemea. Wewe umekubali kwamba tuishi ya maisha haya, ukija hamna shida, haukuja lakini mimi kaka kuliko kutembea na wewe kiuzinifu sitaki. Mmeenda kuishi maisha hayo na wewe ndio umeyakubali. Sasa umenogewa, unaanza kujiti. Na mimi ni mke, utanipa siku na mimi ni mke. Si ndio unamkorofisha na kukimbia? Anaamua kukukimbia. Jua alikwambia mwanzo. Sasa inabidi sasa kwamba aya unamuomba talaka hakupi. Inabidi upeleke tena kule kwa mashehe. Uwaelezee ionekane kwamba atakuja kwako huku, au inabidi arudishe, mrudie kuishi maisha yale mliosikilizana kwayo wakati mnaoana. Yataendelea hivyo ila mpaka atakapoamua kuyageuza mwenyewe. Mi tunajuana kina mama, tunajuana. Unasema kaka mimi sina matatizo, kaka mimi sina. Mimi nioe tu, utakuja ukijisikia nini? Sasa umenogewa na mme sasa. Sasa nitakana lala mimi mwenyewe. Na mimi najua kama naitwa mke. Ah, sudi ataka mwenyewe.